dhibaatada biyo la'aanta ah ee ka jirta ismaamulka Kilifi ayaa wali ah mid niyad-jab ah. Dad badan oo deegaanka ah kula tacaalaya sidii ay u heli lahaayeen badeecada naadirka ah. Deegaanka Kanze ayaa ka mid ah deegaanada oomanaha ee ay sida daran u saameysay xaaladda biyo la'aanta ah, iyadoo dhanka kale ay saameyn xoogan ku yeelatay waxbarashada. Waa xaalad ku qasabtay waalidiinta iyo ardayda deegaanka in ay isu yimaadaan si ay u raadiyaan badeecada halkan ku noqotay naadir. Kuna shida ya maji, tunateseka sana, na ni nyaka mingi sana tuliyoteseka kuhusu haya maji. Tunahangaika, tunaenda hapa na pale, lakini hatupati maji. Kwa hivyo tunahitaji msaada wa haraka tupate hayo maji. Hapa wakaaji wa Rimarapera ni ya maji. Maji tunatafuta mbali, ni fedeha huko ama kwa hakasa watapani. Hata sasa tuko hapa kwa gari tunaombaomba maji ya watoto wa shule ya Rimarapera primary. Wakati mwingine imeathiri masomo kwa sababu inabidi tuwatoe watoto mapema ili waende kuchukua maji. Kwa hivyo itabidi wakati mwingine tuache masomo mengine yale ya mchana ili watoto waende kutafuta maji. Kiangazi, maji ni changamoto. Hata unakuta kwamba mwanafunzi, hata kama ni day school, mwanafunzi inabidi atoke mapema ili akatafute maji mapema ili asikutane na wanyama pori. Kwa hivyo swala la maji pia lingeangaziwa, tukawekewa maji kwa hizi shule, especially hizi sehemu ambazo zimeathiriwa na ukame. Ganze constituency, maji ni kidonda. At least long term solution ni hiyo bohol, na siku hizi wataalamu wameenda to a situation where yale maji ya chumvi yanaboreshwa yanakuwa fresh. Kwa hivyo naona hiyo inaweza kusaidia, na kuna sehemu zingine iko chemichemi zinatoka. Wataalamu wanajua hii sehemu ya Ganze ni wapi ziko chemichemi za maji yanatoka hapo permanently hayaishi. So yakichimbwa kitaalamu yawekwe mahali yahifadhiwe, hata hali ya maisha itakuwa bora, kwa sababu hata farming watu watategemea mvua, itakuwa ni irrigation. Kwa sasa tunapata maji, kuna benesi iko pale chini na sio permanent. Wakati wa prolonged rains inakauka na inakuwa ni hali ngumu, sababu inabidi mzazi sasa asumbuke kutafuta maji kuletea mtoto. Hata hivyo tuna wakati mwingine kuna water tracking napata from the county government, ingawa pia kwa sababu ya hali ya kiangazi kikitokea ni shule nyingi zinataka hayo maji, hivyo inakuwa sangine ni changamoto, na sangine watoto inabidi waende mpaka pale Bamba kutafuta maji. Madam Solazi, pata takriban milioni 130, na ukiondoa wale mahitaji kama ya ofisi, pesa za dharura, pesa za mambo ya michezo, pesa za maswala kama ya utoaji basari, utapata kwamba zinabakia takriban milioni 66-67 hivi za kuweza kuweka miundo msingi ama za mijengo ama wengine naita projects. Na kati ya pesa hizi zinatakikana kutumika si kwa shule peke yake, lakini kwa idara ya tawala, zile idara zote, yale majukumu ambayo ni ya serikali kuu yatakana yaangalia pesa zile zile. Sasa utakuta kwamba mahitaji ni mengi zaidi ambayo yanahitajika.